إنما الأعمال بالنيات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabarak wa taala. Ndugu zanguni katika imani, hakika Uislamu ni dini iliyokamilika, hilo halina shaka. Kila Muislamu ukimweleza hili anakubali moja kwa moja kuwa Uislamu umekamilika. Lakini japokuwa atakubali Uislamu umekamilika, lakini ukiangalia katika safu za Waislamu na wote ambao wanajiita Waislamu, utaona kuna sehemu ambapo Waislamu wenyewe wanaachana. Kuna baadhi ya mambo utayaona wanaachana. Hawa wanasema ni katika Uislamu na hawa wanasema si katika Uislamu. Hali ya kuwa wote wanakubaliana kuwa Uislamu umekamilika. Kama Uislamu umekamilika, mbona kuna hali hii ambayo inaonekana katika safu za Uislamu? Tatizo ni nini? Hili kwa nini kwa hawa iwe ni dini, na hili kwa hawa isiwe ni dini? Tatizo liko wapi? Ni nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi? Na kama yuko sahihi, kwa nini yuko sahihi? Na kama hayuko sahihi, ni kwa nini hayuko sahihi? Ndugu zangu katika imani, leo tutaangalia ni kwa nini vitu hivi vinatokea. Ni kwa nini vitu hivi vinatokea? Na ipi manhaj iliyokuwa ya kisawasawa ambayo laiti tukiifuata Waislamu hali hii huwezi kuiona katika safu za Waislamu. Lakini kuacha kwetu kufuata manhaji hiyo iliyokuwa ya kisawasawa ndiyo sababu hali hiyo inaonekana kwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, nitaongelea vitu viwili biidhnillah, na hivi vitu ni virefu sana, lakini tutajaribu kuvibana kwa muda wetu ambao tutakao kuwa nao. Ndugu zangu katika imani, kuna manhaj talaqi. Hii ni manhaj, huu ni muongozo
ambao Waislamu wote wanatakiwa wafuate muongozo huo. Kiufupi ni muongozo ambao unampa Muislamu na kumfahamisha Muislamu kuwa wapi achukue dini yake. Dini yako ya Uislamu unaichukua kutoka wapi? Endapo ukikosea pa kuchukua dini yako, ndiyo maana unakutana na hali hii, kuwa huyu anaona hili ni katika dini kwa sababu amechukua dini yake sehemu ambapo haitakiwi kuchukua hiyo dini. Ye anaona ndiyo dini, na huyu anasema hii si katika dini kwa sababu ajaona sehemu alipoambiwa achukue dini yake, ajaona ameelekezwa kuwa hilo ni dini. Ndugu zangu ni katika imani, hili ni tatizo kubwa. Manhaji iliyokuwa ya kisawasawa ya Muislamu kuchukua dini yake, dini hii ya Uislamu ambao tunasema na haina shaka kwa sisi kuwa ni dini iliyokamilika, tunaichukua kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Allah ndiyo anatuelekeza sisi tuchukue dini kwake yeye. Allah ndiyo anatuelekeza ni ibada gani tuzifanye, Allah tabarak wa taala peke yake. Sehemu nyingine tunapochukua dini yetu, ndugu zangu ni katika imani, ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dini hii tunaichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ibada yoyote itakayofanyika au mwanadamu bali Muislamu analazimishwa kufanya ibada hiyo isipokuwa iwe ina maagizo kutoka kwa Allah tabarak wa taala, ina maagizo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume atakuwa kisha tufundishe ibada hiyo ni namna gani kuifanya. Ndugu zangu ni katika imani, hizi sehemu mbili hizi ndizo sehemu sisi tunachukua dini yetu. Tukikosea kuchukua dini katika hizi sehemu mbili, basi utaona matatizo na ibada nyingi ambazo hazina asili katika dini. Japokuwa Waislamu watadai kuwa dini imekamilika, lakini tutatofautiana hapa ni wapi umechukua ibada yako ambayo unasema ni katika dini. Ndugu yangu katika imani, na hii ndiyo manhaji ya kisawasawa. Allah tabaraka wa taala katika aya chungu nzima anatuamrisha tumtii yeye na tufuate maagizo yake. Ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika surati al-A'raf aya ya 3, Allah tabaraka wa taala anasema ittabi'u ma unzila min rabbikum, ittabi'u ma unzila min rabbikum, fuateni yale yaliyoteremshwa, yale yanayoteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Haya ndiyo ya kufuata. Dini hii sisi tunaifuata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ibada yoyote ambayo sisi tunatakiwa tuifanye na tuifuate kuitekeleza ibada hiyo, ni lazima iwe ina maagizo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate maagizo yoyote ambayo yanatoka kwa asiye kuwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo manhaji ya Kiislamu, ndugu zangu katika imani, na huu ndiyo Uislamu. Endapo Waislamu wote tukishikamana hapa, dini yetu tukaitoa kwa Allah tabaraka wa taala, ibada zetu tukazitoa kwa Allah tabaraka wa taala, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ambaye ametupa maagizo kwa kusema sallu kama raaitumuni usalli khudhu anni manasikakum, na hadithi nyinginezo, idha amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, na hadithi chungu nzima ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tufuate maagizo yake, tusali kama alivyosali, tutekeleze ibada kama alivyotufundisha, kama maswahaba wanavyotueleza ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitekeleza vipi hiyo ibada? Sehemu hizi mbili, ndugu zangu katika imani, ndiyo sehemu
za kuchukua ibada yetu. Na tukichukua ibada zetu katika hizi sehemu mbili, ndiyo tutakuwa ni Waislamu wa kweli, ndugu yangu katika imani. Lakini kuna watu wanasema kuwa ni Waislamu, wanasema kuwa ni Waislamu, na wanadai kuwa wenyewe wanamfuata Allah na mtume wake, lakini ukiangalia ibada wanazofanya ni ibada ambazo ziko nje na maagizo ya mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ziko nje na maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Hawa wamekosea muongozo unaotuongoza wapi pa kuchukua dini yetu. Ndugu zangu katika imani, hakuna sehemu yoyote tumeamrishwa kuchukua dini yetu isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala, kwa mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza haya maneno ya Imam Shafi. Imam Shafi anasemaje? Ajma'a al-muslimun ala anna man istabana lahu sunnata 'an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lam yahill lahu an yada'aha liqawli ahadin. Wa islamu wote wamekubaliana kuwa yule ambaye atabainikiwa na muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hii ni ibada ambayo mtume katufundisha na ndiyo muongozo wake, waislamu wote wamekubaliana si halali kwake kuacha muongozo huo kwa kauli ya mtu yoyote, na kinyume chake ni sahihi. Ukiona muongozo ambao sio wa mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume hajaufundisha muongozo huo, wewe si halali kuufuata. Ndugu zangu ni katika imani, kuna watu wanachukua ibada zao sio kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hawatosheki na kitabu na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, bali wanaongeza ibada zao wanazichukua. Man ya'tamidu ala al-ahlam war-ru'a wadh-dhawq, wanachukua ibada zao kwa rai zao, kwa wanavyoona wao, kwa maneno yao, kuwa kuna ubaya gani? Kweli mtume hakufanya, kuna ubaya gani? Tunasema kuna ubaya kwa sababu mtume hakufanya. Ubaya ndio huko hapo, kwa sababu mtume hakufanya. Na ibada zote tunatakiwa tupate maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, tupate maelekezo ya kufanya hiyo ibada, jinsi gani ya kufanya, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, hili ni janga, hili ni janga. Hawa watu ambao hawafati mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawafati mwenendo wa Allah tabaraka wa taala, wenyewe wanaanzisha ibada kutoka katika vichwa vyao, wanaanzisha ibada kwa adhauq, kwa kuangalia kuwa lina ubaya gani, kwani kuna nini? Hawa watu ndugu zangu katika imani ni watu ambao wamekuja kuharibu dini. Wanafanya ibada zao kwa kufanya qiyas kwa ibada za watu waliokuwa kabla yao. Mwezi uliopita ndugu zangu katika imani, kulikuwa kuna ibada ambayo watu wameizusha. Ibada za maulidi hizi ni ibada ambazo zimezushwa, hazina asili katika dini. Mmoja katika wasemaji akatoa hoja kuwa kuna watu wanatuzuia sisi kufanya hizi ibada, lakini mbona Musa aliambiwa na Allah tabaraka wa taala akumbuke yale masiku ambayo Allah alifanya ni sababu ya kuwaokoa, wadhakiruhum bi ayyamillah, kuwa kama Allah tabaraka wa taala amemwambia Musa akumbuke hayo masiku, kuna ubaya gani sisi kukumbuka mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam na kusherehekea? Tunakwambia hivi, ubaya uliopo ni ubaya wa kumzushia mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume hakufanya. Alafu sisi dini yetu tunaichukua kwa Allah tabaraka wa taala na kwa sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, dini yetu hatuchukui kwa kufanya kiasi kwa ibada za watu waliokuwa kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Shar'u ma qablana la shar'u lana, sharia za manabii ambao waliokuwa kabla
ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sio sheria zetu sisi, illa an yuwafiqa shar'an lana, isipokuwa zikiafikiana na sheria zetu. Sheria ya Musa sisi haituhusu, wenyewe walifurahi, acha wafurahi, lakini mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuamrisha maswahaba wafanye sherehe siku ya mazazi yao. Ndugu zangu ni katika imani, hawa hawajui ni wapi pa kuchukua dini yao. Wanachukua dini yao sehemu yoyote ile, wanachukua dini yao wanavyodhani wenyewe, na hii ni hatari kubwa katika Uislamu, na hili ni lazima Waislamu tulifahamu. Ndugu yangu katika imani, angalia hadithi hii, maneno haya ambayo ameyapokea al-Imam al-Bukhari. Anasema Bukhari, sami'tu al-Humaydiyya yaqul, nilimsikia Humaydi anasema, kunna inda Shafi'i rahimahullah, sisi tulikuwa kwa Imam Shafi rahimahullah, fa atahu rajulun fasalahu an mas'ala, akamwendea Imam Shafi mtu mmoja akamuuliza mas'ala fulani, faqal, Imam Shafi akasema, qadha fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha, masala hayo amehukumu mtume sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha, mtume anasema kadha wa kadha kwa masala hayo. Faqala rajulun lishafi'i, yule mtu aliyokuwa anamuuliza Imam Shafi akamwambia, akamuuliza tena Imam Shafi, ma taqulu anta, unasemaje wewe, umesema mtume kahukumu kadha wa kadha, je wewe unasemaje sasa, rai yako ni ipi? Imam Shafi akasema, subhanallah, ametakasika Allah, tarani fi kanisa, hivi unaniona mimi niko kanisani, tarani fi baya tara ala wasati zannara, subhanallah, unaniona mimi niko kanisani, unaniona mimi ni mwana wazuoni wa kinaswara, na kuambia aqulu laka qadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kuambia amehukumu mtume sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha, na unaniambia unasemaje wewe mimi, niseme nini mimi kisha sema mtume sallallahu alaihi wasallam, niseme mimi nini hali ya kuwa kisha sema mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi anajua kabisa kuwa kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio pa kuchukua dini yetu. Ni wangapi tukiwaambia hili sala hili halimo katika dini, wanasema kuwa fulani na allani amesema kadha wa kadha, hili ni katika dini, anasema hapana, shekhe wangu amesema kadha wa kadha. Ni wangapi wanasema maneno haya? Ndugu zangu ni katika imani, dini yetu hakuna tunapoichukua zaidi ya kuchukua kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni maagizo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا شاكرين ونؤمن به ايمانا موقنين ونقر بوحدانيات اقرار الصادقين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد دوغو زانغوني katika imani tunasema sehemu ya kuchukua dini yetu ni kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye anapata maagizo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini hawa ambao wanachukua dini kwa rai ya nafsi zao, kwa dhauku zao, kwa jinsi wanavyoona wenyewe, kusema ukweli hiyo sio dini na itatupeleka pabaya. Hebu angalia ndugu zangu katika imani, paka kuna baadhi ya watu jinsi gani wanatanguliza rai zao mbele ya aya za Allah tabaraka wa taala. Kuna mmoja katika kuonyesha kuwa siku ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni siku tukufu sana, ikafikia akasema kuwa laila, usiku ambao kazaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi ya usiku wa lailatul qadr. Emfikiria mtu anafikia kusema hivi, usiku aliozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi ya usiku wa lailatul qadr. Lailatul qadr ambayo Allah tabaraka wa taala ameteremsha aya chungu nzima, aya bali sura kamila
ya kueleza fadhila za Lailatul Qadri. Mtu anasema kuwa Lailatul Qadri haiwezi kufikia usiku aliozaliwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hali ya kuwa usiku aliozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lam tanzil fihi walau aya, haijatelemka walau aya kuelezea ubora wa usiku aliyezaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini nini? Wanachukua dini yao sehemu wanapotaka wenyewe, wanapojisikia wenyewe. Na hii sio dini, ndugu zangu katika imani. Na hii sio dini, na huu sio mwenendo wa wema waliotangulia. Hakuna hata mwanawazuoni mmoja ambaye kisha sema maneno ya namna hii, ndugu zangu katika imani. Lakini yote haya ni kutaka kupambia bid'a hizo, uzushi huo, kuwadanganya watu kuwa hii ni ibada kubwa, hata usiku wa Lailatul Qadri haiwezi kufikia. Ndugu zangu katika imani, tusipoyasema haya watu watadhani kuwa ni sahihi, kumbe sio sahihi. Ndugu yangu katika imani, sikiliza, sikiliza maneno haya ya mwanazuoni Ibn Jarir al-Tabari katika tafsiri yake, anasemaje? Anasema واشبه الاقوال في ذلك بظاهر التنزيل قول من قال. Anasema maneno yaliyokuwa sahihi katika kuelezea utukufu wa Lailatul Qadr kwa dhahiri ya aya ilivyokuja, maneno yaliyokuwa sahihi ni haya: amalu fi lailatul qadr khairun min amali alf shahrin laysa fiha lailatul qadr. Amali inayofanyika usiku wa Lailatul Qadr ni bora zaidi ya amali inayofanyika usiku ambao hauna Lailatul Qadr. Usiku ambao hauna Lailatul Qadr. Usiku ambao hauna Lailatul Qadr unaingia paka usiku ambao Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam amezaliwa. Na tunaposema hivi sio tunapunguza nafasi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini mimbabi wad'u kulli shay'in fi mawdi'ihi, kuweka kila kitu sehemu yake. Sio kama tunamdogesha Mtume au tunapunguza nafasi yake. Hapana, nafasi yake iko pale pale, lakini tunataka kuweka kila kitu sehemu yake. Usitake kuwadanganya watu. Wa amma al-aqwal al-ukhra, ama maneno mengine ambayo watu wanasema, fadaawa wa maanin batila, hayo ni madai tu na maana za batili kabisa. Si kweli kuwa usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi ya usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu zangu katika imani, hawa hawajui wapi pa kuchukua dini yao. Tunatakiwa tuchukue dini yetu sehemu iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu katika imani, nukta ya pili, al-khalali fi manhaj al-istidlal, dosari iliyopo kwa hawa watu ambao hawajui wapi pa kuchukua dini yao. Wana dosari manhajul istidlal, kufahamu makusudio ya aya, kufahamu makusudio ya hadithi. Hapa ni tatizo kubwa, tatizo kubwa. Atakusomea aya lakini makusudio yake sio hayo, na watu wanadanganyika kwa sababu wamesoma aya basi makusudio yake ndio yakawa hivyo, kumbe ni uongo mtupu, makusudio yake sio haya. Tunatakiwa sisi, aya yoyote ile huwezi kuitafsiri kwa matashi ya Qur'an. Ndugu zangu katika imani, kuna turuku tafsir, njia za kutafsiri Qur'an. Qur'an inatafsiriwa Qur'an kwa Qur'an, Qur'an kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an kwa maneno ya masahaba kwa sababu ndio wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an kwa maneno ya aqwali at-tabi'in, maneno ya waliokuja baada ya masohaba na mengineyo. Qur'ani ndiyo tunatafsiri hapa. Hatutafsiri Qur'ani kwa matashi ya nafsi yetu. Lakini hawa hawajui Qur'ani inatafsiriwa namna gani, bali wanatafsiri Qur'ani vile wanavyotaka wenyewe. Lakini kikubwa zaidi, ndugu zangu katika imani, hawa watu hawa ukiwaona wanatafsiri Qur'ani basi wameisha kuwa wana kitu wameitakidi, basi wanatafuta ni aya gani ambayo itahudumia lile wanalolitaka wenyewe.
نهي اعتقاد باطلة اعتقد ثم استدل اعتقاده باطل واتكيدي كيشا فنوا مسهفو uangalie itikadi yako itaungwa mkono na aya gani. Ndivyo alivyo. Hamsikii kila siku wanapoadhimisha maulidi wanasoma aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kuwa ni maulidi. Hamwasikii kila siku wanabadilisha haya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falidhalika falyafrahu. Kila siku wanabadilisha aya. Kwa sababu gani? Wanaitakidi jambo fulani. Akiisha itakidi, anatafuta aya ambazo zinaunga mkono lile ambalo walilo itakidi. Hali ya kuwa aya na hilo ambalo analiongelea ni baina al-mashriq wal-maghribi. Haya haijateremka katika hilo. Hii ndiyo itikadi yao iliyokuwa mbaya, ndugu zangu katika imani. Na tunatakiwa tujitahadhari na watu wa namna hii. Ndugu yangu katika imani, naomba nisome haya maneno ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah na nimalizie khutba yangu kwa maneno haya. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, baada ya kuongelea hawa watu kuwa istidlali yao hawajui hii aya imekusudia jambo gani, isipokuwa wanailazimisha aya kuipeleka kule wanapotaka wenyewe. Na Waislamu ni lazima tutanabaha kwa hilo. Na kuna mifano chungu zima ambayo hata nyinyi mnaijua. Mtu anasoma aya kuhalalisha jambo fulani, kulipa nguvu jambo fulani kwa maslahi yake binafsi. Hawa ndiyo manhaji yao hiyo mbovu, ndugu zangu katika imani. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah. Bin Taymiyyah anasema walihadha tajidu al-mu'tazila wal-murji'a wal-rafidha wa ghayruhum min ahli al-bid'a. Anasema kwa ajili hiyo utawakuta hawa watu wa bid'a hawa, yufassiruna al-Qur'ana bi ra'yihim, wanatafsiri Qur'ani kwa rai yao wenyewe. Wanatafsiri Qur'ani kwa rai yao wenyewe, wa ma'qulihim, na kwa kutumia akili zao wenyewe. Walihadha tajiduhum la ya'tamiduna ala ahadithin nabawi. Kwa ajili hiyo utawakuta wanapotafsiri aya hawategemei kuwa mtume alitafsiri aya hiyo namna gani, kwa sababu wana jambo ambalo wenyewe wanataka walifikie. Wanatafuta aya kulipa nguvu jambo hilo, hali ya kuwa aya haiongelei hilo. Wawatafuti kuwa makusudio ya hapa mtume sallallahu alaihi wasallam alitafsiri vipi, wala sahaba, wala hawatafuti kuwa aya hii sahaba alitafsiri namna gani, wala tabi'in, wala hawatafuti kuwa matabi'i walitafsiri aya hii namna gani. Hii ndiyo tafsiri ambayo inatakiwa mtu anayetafsiri aya arejee kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitafsiri namna gani? Masahaba alitafsiri namna gani? Lakini hawa ahlul bid'ah wal ahwa, hawa watu wenyewe wanavurumusha tu, kwa sababu wana jambo ambalo wako nalo, wanataka waliweke vizuri na watu kulikubali kwa kusoma aya. Maneno haya vile vile, ndugu zangu katika imani, ameyasema Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Anasema inna mathala haula, hakika mfano wa watu hawa, i'taqadu ra'ya, kwanza walianza kuitakidi rai. Mtu anaanza kuitakidi rai, anakuwa na rai fulani anaitakidi, kwa huu mwenge huu ni upe nafasi gani, huu ni uingize katika dini hii. Kwa hiyo nikiuingiza katika dini, anageuka aya gani ambayo ya kulazimisha inaweza kuhudumikia hapa, anatafuta anahudumikia hapa. Hii zafa hii ya kukimbia kimbia na wanawake barabarani, hii si tunaitaka, lakini tutafute aya gani ambayo itahudumikia hata kidogo. Hii maulidi hii tunaipenda, hatuwezi kuacha, tutafute aya gani. Ibn al-Qayyim anasema inna mathala haula i'taqadu ra'ya, kwanza walianza kuwa na rai na muono fulani hivi, ndio kwanza wakawa nao. Thumma hamalu alfadha alqur'ana alayhi, kisha wakachukua matamshi ya Qur'ani wakayabebesha katika ile rai yao, hali ya kuwa matamshi ya Qur'an bariun an dhalika, wala hayazungumzi hivyo, kwa sababu wenyewe wana rai na wanataka kuwadanganya watu kuwa hata Qur'ani inasema hivi. Rai alafu wanaibebesha
maneno ya Qur'ani. Walaysa lahum salafun. Na wala katika hiyo tafsiri yao walioitoa, hakuna wema wowote ambao umetafsiri hivyo. La sahaba, wala tabi'ina, wala tabi'ihim, wala ghayruhum min a'immati al-mufassirin. Sio masahaba umetafsiri hivyo, wala sio matabi umetafsiri hivyo, wala wanazuoni wa tafsiri hawajatafsiri hivyo, isipokuwa wenyewe umetafsiri kichwa mchunga jinsi wanavyotaka wenyewe. Ndugu zangoni katika imani, hawa watu hawa, ndugu zangoni katika imani, ni kuwa makini nao sana. Usidanganyike eti ametoa aya akakwambia aya hii na kusudia kitu fulani. Hapana, kwanza wanaanza kuwa na rai, kisha wanatafuta ni aya gani ambayo watailazimisha ihudumikie lile wanalolitaka wenyewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salaam. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.